Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani. Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Hii ikiwa ni sehemu ya 27. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zanguni wa Islamu, hii ni sehemu ya 27 ya mazungumzo yetu kuhusiana na tumjue adui na mbinu zake. Tungali twazungumzia kuhusu mbinu ya tatu ambayo tulisema ni kwamba shetani anasisitiza, yani au anafanya nini, anatilia mkazo au anarudia jambo na kutafuta mbinu tofauti tofauti au njia tofauti tofauti za kuhakikisha kwamba amemwangusha binadamu na kumpotosha. Sasa hizi njia ambazo tumesema ambazo anazitumia au vifaa ambavyo anavitumia ni mali na watoto na pia vile vile wanawake na pia vile vile dunia na mengineo. Shetani anatumia njia hizi ili kumpoteza binadamu. Na tumetaja baadhi ya hadithi huko nyuma. Sasa tukiendelea tunapata Imam Sadiq alayhi salam anasema ya kwamba kuhusiana na nini na wanawake, anasema ya kwamba laysa li iblis jundun ashaddu minan nisa'i wal ghadab, yani kwamba shetani hana jeshi au wanajeshi wenye nguvu kama vile wanawake na nini na ghadhabu, hasira. Mtu anapokuwa katika hasira, basi atakuwa wakati huo hanatawala akili yake, bali akili yake inakuwa ni inatawaliwa na ghadhabu na hasira, na wakati huo anafanya mambo na kuhukumu na hukumu ki nini kwa njia isiyo ya haki na isiyo kuwa sawa.